telefone. Depois já nasci na moto, o telefone ele dizia, Mica, não posso ficar na pele, não quero. Ambotou a chapa vinha. Mas eu acabei de copiar ele me coroga, mas não foi nem hoje até tico. Ah, não, na deca sana. Coroga. Você, na sua dama, pode me botar. Eh, c'est normal, ele não quer tocar tu. Se ele vai me dizer, eu acho que se eu tocar na tua chana, ninguém me vai. Se jure, sigo. Ah, já com quanta. Mas, disse-me em quanto é que eu Acuna, nu vreau să tu dați nuș. Ok, tema asta să ne vorbim. În fond, un dat și caz. Unul să hengi nici mă dau, dar mă frâș. În așa, dame, poate eu îl potențe. Mă frâș, mai când acolo acolo n-ai vitu că voi acongezi a dame. Dar aici, aici, tu spune, așa, dame, pale, nisang, se tumtum o alizare, așa, n-am nimeni. Mă, dame, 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 Nu deca, una deca ca jo. Acum nu deca, mami, acum nu cu deca. Nici nu tu eu ne au jue. Au dat fata aici, de să mai. Ok. E dat cu aici. Aha. Amor. Ah, si vous voulez, la surprise. Usijaribishe maisha. Itu la namu la kuna danganyana vya minazi yako. Na mimi ngekuwa kushindikana kama nisha kufatisha. Nishikamate muzuri maneno ya wajirani. Sikuwa fatana ya watu kuna nishikaza. Sa mina kushauri ya kuna nisikia. Minjo mamako. Sikuwa nisikia maneno ya wainje nini na nini. Usijaribike mungu alisaidio kapata jikoni. Nina furani na shukuru mungu kwanza hile kwanza. Ya pili ushikomporte muzuri. Mama usiogope. Maki usiogope hata na usiwazie kitu usiwazie kia mbaya. Maki siwezi penda ni kuharibishia mama angu. Wanjo maisha angu. Mtu anafuata tabia mama yake. Wewe kwanza una tabia mbaya, mimi nakosa tabia mbaya hapa mama. Ndio mimi napenda mimi. Mimi ni tabia zako ndio zangu. Ndio. Kosa mimi. Bwana sana mamako. Sasa mtoto. Ma félicitations pour Olifane. Mais je crois que tu n'as pas qu'il fanya, on a toujours fanya que tu as un coup de chapeau mal. Ça. Yes, yes, c'est le moment tu as ça. L'hôpital va nous dire qu'il fallait ngeze da, il fallait m'apporter ce que je madaze ngine. On a fini. Tu vas te connecter. Tu vas m'amener ma côte. La clinique est à Gandi. Kuna una shida sana sinje. Kia mwini ni maisha yako, kia mwini ni maisha yangu saa. Ndaona kia kufanya. Na zaidi ya pale, kuwa mwerevu saa. Kuwa na akili. Kusipo mtu mwenye atenda kachua hivi ni mekua saa. Ile kusekrea mwenye na wewe. Na nasema kasini ya watu wawili. Kisha kwa mtu wa tatu ataharibu mwenye saa. Tukema usiogope. Kia kufanya nda kufanya ya kupatia nda kupatia. Haiko vile. Okay. Istoshe. Nikuwa sema kumenda kupatia. Ndi. Na ise comments in please. Haife. Akundi azarani. Ndi jenita.
Naikala kwa hapa. Niko hapa nilikuwa kutaka tarehe. Tarehe wa tatu. Ndio wewe. Ndio hata leo kabla kwamba. Tuache kwa vile. Nikimaanisha hapa. Hapa ndio ndio sera ya David. David. Ah, boa, ai na nipo sinu. Ndio. Será que tá mal? Será que tá bem por mim também? Ah, eu tô. Me tá só quando bem digo me senti. Eu acho que tem ainda um patia, tá aqui logo tudo já de acerado. Vem da capital. É claro que eu não entendo já que está a apa que eu estou na cidade. Oi, naí não patia muito aí. Amo, o matenzi. O na coisa patia muito aí. Já vi bem jogo que patia muito coisa muito. O que é isso? Não fiz desse lá o cofre. Mapenzi gani ya wewe fiu na wewe ndao pale ni sasa kumhuna muhunga nje ukofia wa kiana na wewe dai kwa sisiani kwa ndio akumpatia kumhunga nina mpatia comment yangu na ni anniversaire yake ni kama ta saa yangu pale si ngandale ni anniversaire yake ndio ni anniversaire me aiko tu ni anniversaire ndio ushikia kati macho ushikia sagisi hata mariage ambo watu wanaweza kunanishia eh. Wewe ni mapenzi yenu mwe shani shanga kani mapenzi tu kani mapenzi ya interesi. Ambo. Unaona ukipenda mtu na kwa sasa kipofu. Ta. Maana kwa sasa wewe kipofu. Wewe kambia wewe si mapenzi. Ah, niambi. Mti. Na ni kwenda siku gani? Kwa tutenda kwa kesho. Tutenda kwa kesho. Mimi kwa natenda tu nisindikize kwa kitu. Sio, hakuna special ina bado. Kitu cha kidogo tu. Ama mama atakwambia mimi yako ayempatia hata kitu kikinaweza kufurahisha. Eh, mimi yeye njoo kunipatia mimi kwa sababu. Sasa kwambia mtu mwenye anakufurahisha, na unapaswa kufurahisha. Ile ile yote ni hisa tena cha mlango kwa sababu kipofu mapenzi makopini na kuzoti. Hawezi chunga, hawezi ile maisha yako. Mă fișarici că ai să faci. Donc, din tafta se va limita. Tu nu vara fi. Vara fi că nu vara care e și ea. Donc, vara fi că nu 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 Wakati ya mwisho kufika hapa kama mpendelea rafiki yako si tishie ndugu yangu sawa ndio kishasi kwa kwatu na please nisaidie kuraje kwanza na masomo na ukisi ni kesho tuna na kontakti sana hapo jishinie mwanile sijezae samje mwanile mara kwa mimi donc kinyimile sister kusana barafiki wabaya kwanza ile wewe peke na wewe kuna jioni hapo kwanza huko mimi siko star unajua mapenzi yangu. Ah, bom, kuna ambia ta ile so. Ilikuwa Sodoma na Gomora. Kumbe zitatua ja. Make dozi jana zitatu tiwenjo. Kwanza unaona ile sheri mwa hivi tulenda naye wa mwekunda. Mm. Ule mwekunda anaambia sana kutafuta. Ah, acha vile. Ule sheri kudebria kana usijifee yumo ule sheri anapana. Una mushi. Kama ujifee tu yumo ule sheri na atakuwa nakupatia. Tena haiko hata kumuomba ya kujisumbua sana sawa wengine. Ukasikia mani? Mimi nishakwambia mimi vile ya basheri mimi sikuomba. Basi mimi na baba shiriki si bwana kwako.
bana penda katu wa kunde mtu na kaza kini bena cha utoto mimi nakwambia usiti sheri pale kupali iko kontiri au kusema sio unaishi bendana tu inakuwa pale utampatia kitu bena una nini kila kitu kinakuwa na advantage na disadvantage kama ujue hivi vile vinafika na avantage mais avantage ndio za mingi moshe uko mwanaume na yeye alinyi tu kwa muizi hizi masiku ni yale kujitafutia tone kama mbele itakuwa eh hapana kujitoa pale ni sima point ya maana unaona hapa vile wanafuata mtoto mtoto nijua wakuweza resonate vi banaona tu maki banaona avantire ni zambi ma retour des zinawafiki moshe avantire mais si ukataza avantire avantire nao ni ya bien mais hii avantire kuzoana na watu wenye hawana maana ifo kwanza unaanza jiona kwanza niko uvinini hale nyoko wa mbali ukishitema wa sheri utakia wamba na njua sata ku ata kusofa kambe ule sheri mwa shitia uwe mina kwambia ponda maisha na mtoto wangu inaomba shauri mtoto wangu sindio juu gizi niko hivi sikukua hivi sibia haraka niliapita maisha ya mbaya ya mzuri yote nikaipitia mtoto wangu. Sasa kama mna uchungu na kuombana na kwa pata hapa. Haiko mapenzi yako ni mapenzi ya Mungu na gizi na kuombea sana mtoto wangu. Kile hizi kuomba mtoto wangu jikaze sipendi kakungu. Sipendi kakungu. Tulia mtoto wangu, Mungu alikusaidia uliweza masomo ukapata diplome nikafurahi sana. Sasa kienda kuomba mtoto wangu tulie uko natembea. Mungu anasema kabisa ule analiza laka. Sindi mtoto wangu. Jikaze mtoto wangu. Juu nijenge nyumba mimi na babako. Tulipitia magumu, tukateseka, tukakula mbaya, tukavala mbaya, joto ni kama na sisi tutaita fulani. Mimi nakuzala, mimi nakukomalisha mzuri, marbira yako ashakufa meso, naona makufanyizia kama sio za pia mimi nakuziangu, mimi nakusomesha mzuri, unakula mkondisio ya bia, unalala mkondisio ya bia, unavala mkondisio ya bia. Sema hiyo mtoto wangu. Sasa nijikaze unionoraki siku moya na mimi nitoke ile mama shazala kabisa marafiki baba mtoto wangu wa siku acho naangamia si ndio maisha ni kutafutisha maisha ukaolewa mbu nyumba bwana iko nje mwenyewe utafika nyumba bwana njoo akuhangaikie na unatafuta maisha anayapita huko unapita huku akapatia mafuta churuzo na churuzo na mwonesha suple yako mama kuna alikuwa wa suple kabisa. Sikia ndio mama. Sasa mama mbona wanalewa kama bwana wangu akatalewa pata uchuruzi akanina uchuruzi. Sasa problem ni nini? Mwanaume akakuima uchuruzi namwambia papa sasa unanima uchuruzi. Juu niko na shinda hapa ndakuwa nakula ndakuwa naishi sasa kama ndio huko bwana mwanakuwaka nakatala usichuruze. Sikatali. Mimi kuna jeshimia usiende zerera, unaikala kwa nyumba ile sasa kuletea ile sans frac ya rasio kwa kutu unaikala kwa nyumba. Warafiki wabaya mpeto fulani marudia maneno si ndaiko ya bibi mtoto wangu. Na nilizekesha na kama fika wakati ya kuzekesha na babako marege Mungu alimtaka me na mimi nilijikaza kama katulia. Na manja sikia. Sikia mama. Sawa mtoto wangu maisha ni kutafuta. Usiende ulogo mnyumba ushindo pigia bwana wako kila kitu uko nakipatia mtu wa kazi apige ninakuona. Kila magizi bwana kalanga frit. Na tunataka maliza kalanga frit tuna kalanga na hii mayai tunatia kumeza tunakula. Mike juu hiyo piga hiyo naomba kwa uzuri kutoka mshambi. Sasa mafigo na maziwa kutoka mdush unachoka kala kwa mafigo. Ile kile niko napiga. Juu ni juu piga nilikuwa nafuatilia mamangu sana. Mwenyewe pia monja. Ala kutatia monja mayai. Kalau tak kau ini kau, nanti kau tak kacau mau kau ini, kacau kau ini, nak kau nak cumbi kau dok mayai, nak pita cumbi, nak pita cumbi yang minggu ni kau, cepat kau cumbi kau dok, kau cumbi kau dok, onion, ada tu ala onion frigo, le, rumah fig, cepat macam ni kau ini nak cumbi, mana kau tak cumbi.
nu mai jungi. Anti ar dog, jus pip. Ii fale bas. Ei, nu ti dog. Ma sunt galanda frute, ma jicazi na cauca cavise, na cauca bio se pige mi frute, ta tia cu meza, mi na pasa virai. Aici. Nu am totul mucizungu, nu am zile de șef. Nu am totul mucizungu, sikia zi mama cu ana pigac. Sikia. Mama, nu e pasă la somea ca jaco pig. E, va se vile. Nu e pasă. Ei, cu azi ca zaca la bacon bele, a toke mukitanda. Mina la muka mama fanizia ca chai, ca petit dejeuner ca usubui. Anina mukazi, jos cu ana tamar usubui a cuenda cu la mu restaurant. Nu am de cu ana cadre, cu ana cu vile mutotul angu. Unde se angu mumoe, nu am de. Unakuwa napigia wanako kabisa nakula chakula na unapika kasosi anakula sosi anasema kabisa mimi niliowaga kwa fulani alizalaka. Unapigia mwanaume. Unapigia galia ikana bana hapana ile mayo utaipiki na kwa sababu gali bugali. Unaona? Sawa. Sai mimi hivi hivi. Unaipigia kupano shuna tuwala, unatia kufriti, shuna igiauza na pano. Unasikia, inabanana na friti, unakula, unapatia, unaservia mwanaume. Hata kidogo hata enda inji, hata enda inji ya nukuna mwankadrebi. Kwanza mwanaume ndresu buku, unapigia chakula, anenda kutafutia mru wangu mtoto wangu. Hei, mwanaume ni wakoeshimiwa. Hei, wengine wanazarauru wabwana. Mide kuwa wako wakufi. Nu știu probleme acolo. Mai că e ca și cu uite, aș cum știu că nu. Ah, dar nu te văd pe mine. Ia, api. Bună, ta să e mult la fica pe bani am bia, că mi-a cunoscut atât cu așa nimic, nu chiar nu. Apa nu am cumva ca ești. Ni se chiar bună așa. Nu cred că ești eu cu Liza. N-am cu ea, că nu. Nu cred că ești eu cu Liza. E vreo una, zic, fac azi gândul meu și acolo. Ca zi? Ei. Bă, ia cu fania vieți cu asta cam mult. Nu, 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 fie cazi gani. Ah! Mena pendaca. Nu, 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 nu. O să probe eu nu iau muzică. Fie tot ce am acut. Da, ca să fac una parte. Nu fie mă cam acut, dar în jurnal mă am. Ai, o bote. Ai, o bote, dar nu te mâncă va fi. Nu, nu, nu. Doar că e la mine, nu-mi compare. Bani. Subiți vreo nică, nu, când eu te mâncă va fi. Acum am diferențe, acum am mâncă. Da, să te duc o va fi, mă mi-e spus. Cu ei. Nu fără ea, ca să nu conghe în aue. Jo, au bine am o complicație, mă nu nu acolo. Nu am tu mai cu pendea chei la sigur. Vale, nu s-a vrut. Nu am cu jifunia așa. Nu am e vi. Doni de cuita sasa, nu s-a bezut tonghe. Una zanea flexiona și comporta ca melia David de nebine. Ah, ce? Una fica tu mai cu una cofua, tu... Una cu... Ii! Nu le venu și anci în ajuma, nu mi-a cutat nicu ambia aia. Fii apa șocua vile. Iza,
Mbele ni kushifai. Unapasha fika pale hata unakuwa njona charisma. Tie peke atajua hata. Mani haisi kupatia hata hata 10,000 fra, hata 15,000 fra. Ambo, basi. Mie sipende kwanza mulomba. Wanjua, ambo, wanjua mama kwa tu wanampati. Tana njenga mulomba za kufa nini? Eh, mama kwa njiwa, anapasha kupatia ile ndoa yake. Mena ye, anashita sinikope yako. Kisha ye, nikopewa mapambo. Kwa tunaiti napasha kwa tunakuwa mbili yake, tutile peke na jambi, napasha patia nani vlanjini ata kwa women kwa ya vili. Ambo? Me, ambo na jikaza meni minyi. Jikaze, kanda sema ni vuyuma, kanda sema ni nini utasame, lakini paske mie. Ambo akuna tabu yuma, sheri, me, ni minyi sijisiki yake, tuna unasafile ni kumuderanje. Kumuderanje, sasimwe asha kona yu. Ndi? Asha kona jo yu. Si wazia tabili. Ish, manefule tugi simuko naona se normal. Nji, mina natuko bien. Na unona munaendana kabisa. Mi! Hey, mi apana. Ah, Dabrat. Karibu. Sawa. Karibu. Dabrat. Yes. Yeah. Ko bien. Sema sikuona. Natokea wapi? Nimeko toka na rafiki yangu huko. Ndio nasema sisi pita pa masomo. Mafaa bien. Na furaha. Okay. Blanzi. Mimi. Ope yangu yeye ndio na pesa. Okay. Nampenda sana. Amina Raisa. Prima karibu. Bienvenue Blanzi. Yangu tu. Me Blanzi. Mbona kosi huko kwe nishakuona fasi. Me? Eh. Tafile wapi? Mbo sikumbuke bien. Mbo laisse tomber tu. Samo kwa tokta na naka, ntoni kumbuke. Sikumbuke sio. Hapa. Blanzi. Sema siku yangu. Wewe tu. Me tu. Maiko wako kuna kusema hata. Wewe njoo kichwa chama. Wao sikia kama nasema mwanaume njoo kichwa. Mimi mwanaume nani nakosema neno. Au kwa shika sasa tuka kwenye biscuit box. Ah, msikwa because. Njoo kwa dictionary ya maneno. Tutachikasa. Hata hatukua kawaida tumekuwa pita tu. Namwambia okay ni muoneshe kupea na fadhali nimekukuta malgré que nimekana na sikukwambia na kwa sasa. Ah, na mimi nafurahi kuona. Blanzi. Pi. Tunezienda. Mashida. Tunaenda? Na wewe wa. Kuko tu hima jima jima hitu kwa amu. Matangulia. Wewe tangulia wa. Ok. Na kuchunga inji. Ok. Na 3 minute tu. Ok. Dabrat. Mwani mankesa? Kuna tani. Maake we. Nikuwa kuya tu naendo naenda tanjo. Kisha nikuwa kia ifo nikuone kisha. Pange siku mina we mbake pa mwa. Mbo vile nisi tumesema tutapanga. Déjà 3 jours. Pourquoi on a dit à 19h? Est-ce qu'on a moins écarté mon connu? On a sa sécurité, on a sa moins écarté. Mais est-ce qu'on peut tourner à venir quoi? Ça, ça joue à tout comme ce qu'on a mesuré. Ça, avec une question ou d'autre. Par contre, on a voir qu'on est chaque fois, on a voir ce qui est. Avec qui la question de Jacques Nyonis, il contrôle à mon moyen. Même qu'on a venu d'aller se faire personnel. Ni laisse qu'on fasse un cas de gagner en affaire. Oui, non, mais je ne sais pas si tu as fait ça. Ce qui est à toi,
wakati Mungu anakuwa anakufundisha na kuambia fanya hivi fanya hivi, unapaswa kunisikia. Nishakukataza usiku ni usiku, sawa? Sasa na wewe nikwambie, mimi yako mimi ndio utakwambia makosa yangu kila siku. Sikia bebe. Wao ni yako jwani. Kitu Kenya ujue, kosa zangu gani? Na sikukataza kutembea lakini hapana usiku, unasikia bebe? Hapana usiku. Wakati nakwambia fika mchana, kama ikizote ingia zizote, mimi hapana kuchoa usiku. Sawa, nishakusikia na usiku. Vizuri. Bebe. Kibunda sitaki umbebe. Donc hapa kwenye niko bimefika mwakati yenye sina na noti moja. Asamani. Kwa hizi stili zako unaweza kusema kuta. Sasa ni nini unajua eti ufuko avalo na choma kudanganya wale wapetia mkati. Na njoo tabia zenu nyao wa female. Wewe unaona kila kitu. Wewe utafuta sema female uko female uko chini. Hapana mzee. Wale tajiraka. Kwa maana kwenye kiko hapa ni nini? Nitafuta kuomba aid. Parce que vraiment bila aid yako sitafanya kitu. Take nike bila pote na toka reversere kwa ile puke. Ndio. Yeah. Bro. Mimi niko tayari kila kitu. Hata wakunuu yake. Kwa kitu kiao kipite. Acha wakunuu yake. Wewe sio gogo. Mshia hapa sasa unafanya kitu ambacho. Mhm. Niko sema tuseme. Mbona niandike jeje? Wewe andika. Sema. Ndaandika tu. Na leo siko tayari kila kitu. Wewe ndio kusaidie. Sasa. Programu zangu tutastola pamoja. Ndio. Nashukuru. Unaona huko vitu vya naombaka usiendeende ndani bila pupa. Hiyo sio urafiki. Hapana, ni urafiki tu kujina, urafiki haina maana hapana. Sio urafiki. Ni sikuwa rafiki wa interest fulani. Sasa napendaka niko na rafiki matawanyi saidia kumshauri. Na wao ndio kila kitu. Mwanaweza kwa capable kunisaidia mfaso zote mshina. Ila ni fesa napendi kwa quality. Unaelewa ya kwanza walisema kasemaka. Asil foi a pili mkweta kani nikajeste kadogo meka presente ka meme ko vile bras bosi ogope tumo pamoja sawa tu kujast kwa mzee leo kwambie David mwanaume Bonjour ma fille. Eh, mais ça. Autant. Bon, la mon cami mande le mille en quatre. Non, ni là le son comme la télévision. Mais tu as fou là autant. Mais regarde dans qui en belle. Si ni dans mon cas autant, mais tu vois, chaque fois je sais ma trouver dans la mon cas mon cas. Et qu'on a fait à 7h juste tu chez nous, parce qu'on est à quoi 7h30. Tu as chelé ou. Mais t'as mandé à Rafiki yangu, mwani vya siri, ndabati. Mwani vya siri, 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 mwani vya siri. Mina yon tutu, ile tu, wadofi wangu wa kofiansi, siyezi shi, nana, mwini nda mkazi. Mandarudia pa, akshima 17h30, nda imaliza ile dosi, tutu, siyezi kishinda kupatia kado, pena spesial. Fiyo wangu moya, mwaka jivumi yaka, aki, sote nda mwani vya siri, mtoto wangu, jikati, tembe mzuri. Utembe mzuri kwa uwe kama natoka kunyumba na huko mtoto wa responsable. Hauta jikamata kamata mbambao sinikuwasi mtoto wangu. Nda kuonore mtoto wangu naomba na weye. Uwewe kado yenye itakuwa na heshima kaka. Kana nikawaza ewa nini nikawaza tini kachoka ewa nini mapenzi mimi nishaona kama ni nchi kwa papa yofe si anakuambia kiona hata injuru mtu anaweza kia traire mamake mwambie nilikiona sina interest fulani hata mu mapenzi sina interest fulani na moyo akuni hauna interest wa nini wewe na David wewe shafanya sana David nikamwambia kaka kukana shwani bali hata kwa tuna interest
Messi ni fo unakuwa tu unakutanana naye ndio hivi hivi na maana ki umulembe wewe mwambie hivi hivi ndio kwani unakupatia kila kitu me ukumbuka ke David ni kopea hayuko baba wako usote yako mama mimi naona natai shuru mtu anaweza kiatra ile mamake mama wangu anashikazani patie kila kitu kile niko nikio bezwe nikamwambia ni usiye kana nipatia niko sasa niko sina kitu na ni blindi niko mtu gani wewe. Wewe utajua wewe peke sio utajua utafutia ile mpere utakianiambia hata upeke da brate vraiment wapi merci kwa conseil kwa nipatia mimi na watu niache wacha jua nini basi kale tu kale tu kae kale tu kae freke kale kae ke ulifanya tu kale sio katacha haiko hata hii jua nini ndio David zina mpenda sana lakini mimi nikija kukutana hakuna vinyenye hakuna tabia niko naenda ndani uko njoo na boga muwe fungula njoo macho. Si nika kwambie wewe peke utanyambia kwa dabrate vraiment hata chupa hii. Siwazie la. Ah, ufiko na kwanza na robo bio naanza penser penser vya huku na vya huku haiko bien. Kwa na kwa siri njoo nasema na mimi niko na changer muiki foi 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 hivi na hivi na hivi. Mimi wetu David de hivi hivi hivi. Akupatie na second franga nini le mapa hata waje. Wewe kuna sema hanipatie na si ndio si hanipati. Sasa niko poteza wakati mimi kuni. Sasa kupatia wewe ujumbe mwambie hata nipatie hata 20000 francs hata 30000 francs. Jina na bia mama ni nzito shaka. Oh, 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 oh